kitabu hiki kicha Warumi, sura ya 13, mtumishi wa Mungu. Sura ya 13, kuanzia ule mstari wa kwanza, inasema kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu. Kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Na ile iliyopo umeamriwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka kushindana na agizo la Mungu. Nao washindanao watajipatia hukumu. Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema. Bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimuogope mwenye mamlaka. Fanya mema nawe utapata sifa kwake. Kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako. Kwa ajili ya mema. Andiko hili unapolirudia hilo baba. Waraka Paulo mtume kwa Warumi sura ya 13. Ina maana kitabu cha Warumi sura ya 13. 13. Kuanzia ule mstari wa kwanza. Aha. Unasoma mpaka huo mstari wa saba unatosha. Mpaka huo mstari wa saba. Na naendelea. Hapo huo mstari wa 4 anasema kwa kuwa yeye huyo mtawala, kwa mfano Tanzania tuna watawala. Ndio. Tuna mheshimiwa rais. Ndio. Ni mtawala. Ni kweli. Ni mtumishi wa Mungu. Mimi umetabisho. Sijakosea. Ni mtumishi wa Mungu kabisa. Hallelujah. Ni mtumishi wa Mungu. Nimepata support. Ni mtumishi wa Mungu kwa sababu hapa anasema kwamba nimekuwa napigwa mawe baba. Ni hivi, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu. Wa Mungu. Kwako. Kwangu. Kwa ajili ya mema, sio mabaya. Kwa ajili ya mema. Kwa hiyo akisema afanyeni hivi, tusikilize kwa makini. True. Tusianze sana kutumia elimu zetu za kawaida kuchuja mambo. Tunahitaji kutulia na kumuuliza Mungu maana yake ni nini. Kama tunataka kudhibitisha zaidi. True. Kama unataka kudhibitisha zaidi, basi ongea na Mungu. Kweli. Lakini yote maelekezo tunayopewa na wataalamu wa afya na mamlaka iliyopo ni kwa ajili ya mema kwetu. Yes. Wakisema tuvae barakoa, tuvae barakoa. Tunavaa. Wakisema tutumie vitakasa mikono, tutumie. Ndio. Wakisema tutumie maji tiririka. Na sabuni. Na sasa mheshimiwa rais ametuambia kama vipi tutumie mvuke.